Zanzibar itaendelea kujitangaza kama kitovu cha uwekezaji na biashara katika ukanda huu, hususan katika maeneo ya vipaumbele vya maendeleo ikiwemo utalii, miundombinu, uchumi wa buluu, teknolojia, huduma za kijamii pamoja na sekta nyingine muhimu za kiuchumi. Maendeleo ya kweli hayawezi kupatikana bila ya ushirikiano. Tunahitaji kuendelea kushikamana kama jamii, serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kufanikisha malengo yetu ya kujenga Zanzibar yenye uchumi imara, wananchi wenye afya njema na jamii yenye ustawi. Ninatoa wito kwa wananchi wa Fumba na Zanzibar kwa ujumla kuendelea kushiriki katika shughuli za kijamii, michezo na maendeleo ambazo zinaimarisha mshikamano wetu na kuleta manufaa kwa jamii nzima. 4, 5, 6, 7, 8. One more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya ni sehemu ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa uwekezaji unaojulikana kama Zanzibar Investment Summit ya mwaka 2026 unaotarajiwa kufanyika hapa Zanzibar kuanzia tarehe 3 hadi 5 katika hoteli ya Golden Tulip Airport. Mkutano huu mkubwa unatarajiwa kukutanisha zaidi ya wawekezaji 500 kwa mataifa mbalimbali duniani hapa Zanzibar. Katika siku hizo 3 za mkutano huo, nimearifiwa kuwa wawekezaji watapata fursa ya kutembelea na kuona miradi mbalimbali ya maendeleo ya uwekezaji hapa Zanzibar. Hii itatoa nafasi ya kipekee kwa wageni wetu kujionea mazingira mazuri ya uwekezaji pamoja na hatua kubwa zinazochukuliwa na serikali katika kukuza uchumi wa taifa letu. Mkutano huu utajumuisha matukio mbalimbali ikiwemo investment master classes zitakazojadili mada muhimu zinazohusu namna ya kuandaa miradi katika masoko yanayochipukia, yani emerging market, mbinu za kupunguza vihatarishi vya uwekezaji kupitia risk mitigation and blending finance, pamoja na fursa za uwekezaji zenye faida kubwa katika sekta ya kilimo, biashara, viwanda na usafirishaji na ugavi, yani logistics. Kadhalika kutakuwa na mijadala mbalimbali ya kitaalamu, yani panel discussions, itakayowakutanisha wadau wakubwa wa maendeleo, wawekezaji, taasisi za kifedha na viongozi wa sekta za serikali na binafsi kujadili mustakabali wa uchumi wa Zanzibar, ikiwemo mada muhimu kuhusu what defines Zanzibar's next growth phase, yani nini kitakachobeba hatua inayofuata ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Maendeleo ambayo tumeyaona haya ni legacy kubwa sana ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mambo ambayo tunayaona wakati tunakuja huku, tumeona barabara ile itakuwa na barabara 6 ndani yake. Tuna uwanja wa mpira ambao unajengwa, stadium hii ya Afcon kubwa sana ambayo ndiyo itakaribisha michezo ya Afcon hapo mwakani. Kwa hiyo serikali hii iko makini, na nikwambie tu mheshimiwa, Fumba sasa hivi imeshatengenezwa master plan mpya. Mji utakuwa wa kisasa, utakuwa na kitu tunaita smart city, kila kitu hapa utakikuta. Kwa hiyo badala ya kuwa na mji mmoja tu hapa Unguja, sasa tutakuwa na miji miwili mikubwa, mmoja ule wa Stone Town lakini na Fumba. Tumefanya matembezi haya, moja ni mazoezi, lakini la pili ni kuhakikisha wananchi wenzetu wanaona jitihada za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuleta maendeleo, na zaidi ni mabadiliko ambayo yanakuja katika hili eneo la Fumba.